Kutokuwa na mafunzo ya kutosha kwa waendeshaji bodaboda kumetajwa kuwa sababu kuu ya ajali nyingi za bodaboda humu nchini, huku sasa juhudi zikifanywa kuhakikisha kwamba wahudumu hao wanapata mafunzo. Katika kaunti ya Kwale, vikao vya kuhamasisha wahudumu wa bodaboda viliandaliwa, huku serikali nayo ikitakiwa kulegeza kamba katika baadhi ya masharti yake. Lawrence Kanga anaarifu zaidi. Kulingana na Muungano wa Wahudumu wa Bodaboda katika kaunti ya Kwale, ni wahudumu 4,500 walio na leseni za uendeshaji pikipiki. Hii ikiwa ni idadi ndogo ikilinganishwa na jumla ya waendeshaji 15,000, kati ya hao 7,000 wakiwa wamesajiliwa. Katika wale ambao tumeweza kuandikisha ni wale ambao tunatarajia watakuja kutrainiwa na NYS naweze kupata vibali. Ni changamoto kwamba bodaboda sio wote ambao wako na leseni na sio wote ambao wako na insurance kutokana na gharama ya juu ya kupata hivyo vibali. Kiangalia kupata insurance iko gharama yake iko juu, leseni vile vile iko juu. Lakini tuna matarajio makubwa ya kwamba kwa serikali ambayo tuko nayo sasa ambayo itaweza kupunguzia bodaboda hizo vibali. Ukosefu wa mafunzo ya kutosha kwa wahudumu wa bodaboda ukitajwa kama changizo kuu ya ajali zinazohusisha bodaboda. Katika kikao cha uhamasishaji wa wahudumu wa bodaboda kaunti ya Kwale, wahudumu hao wametakiwa kuzingatia sheria zilizowekwa na kuvalia magwanda ya kujikinga ili kupunguza ajali. Because unapata bodaboda wengi hawana leseni za kuendesha bodaboda. Akitoka tu shuleni, akishika bodaboda mara mbili tatu, anashika barabara, anaanza kubeba abiria kama hajapewa leseni. So hawajui sheria za barabara. 80% of the accidents ambazo zinafanyika saa hizi Kenya, a cause is a bodaboda person. Tutahamasisha so that we reduce the kind of accidents which have been happening in the country. Uhamasisho huo ulifanywa na mashirika mbalimbali ikiwemo bodi ya wahandisi nchini, mamlaka ya usimamizi wa barabara za mashinani KERA, mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA, taasisi ya wahandisi nchini, mamlaka ya uchukuzi na usalama wa barabarani NTSA na maafisa wa polisi. Mashirika hayo yakisema yatajukumika kuhakikisha miundombinu ya uchukuzi iko salama kwa watumizi wa barabara na waendeshaji bodaboda. Barabara ya Jacaranda Diani hadi pale Neptune, saizi kuna mkandarasi ambaye anafanya rehabilitation works for 12 kilometers ambayo utakuwa na kazi ambazo za road furniture ambayo ina include road signs, road markings, standard speed bumps, standard kuna pedestrian crossings ambayo ni standard. Tunawaambia overtake on the right side. Overtake properly like all vehicles overtake. Do not overtake on the shoulders. Mara nyingi ni matumizi, lakini kwa upande wetu tunahakikisha kwamba barabara tumemark, barabara haina potholes. Helmets ni muhimu kwa uhai wako kwa sababu kichwa hakina replacement. Kichwa is the most sensitive place ambayo inaweza kuwa affected. Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Lawrence Nganga.